متم صلى الله عليه وسلم نسيما تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكتت في قلبه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء. ثم صلى الله عليه وسلم نسيما هذه فتنة، يعني فتنة مذامبي، هيا مذامبي كل سيكو نلتيا ووهو كوني مويوه، كل سيكو إبليس نكولتيا سمبول يا مذامبي، leo kafanya hivi, nenda ukafanya hivi. Kila siku ukiinuka wewe, shaitani akuletea kila sampuli ya madhambi. Fanya. Sasa mioyo ni sampuli mbili. Kuna moyo ambao ni sampuli ya sponge, mithla al-isfanji. Sponge ukilipatia maji walionaje? Lafanya nini? Silafyonza, la nyonya maji sponge. Sasa ndio mioyo ya baadhi ya watu. Wanapoletewa madhambi na shaitani, nyoyo zao ni kama masponji, haichelewi, pale pale, sababu nyoyo mbovu zapenda maovu. Kwa hivyo anasema wa ayu qalbin ushribaha, moyo wote ambao unapenda zile fitna na madhambi, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, Allah anajalia yale madhambi yanatia kwenye moyo wake kitone cheusi. Allah miumba mioyo yetu ni meupe, safha baydha kallaban, ni mfano wa maziwa. Allah miumba mioyo yetu kama maziwa. Sasa sisi wenyewe ndo tunachafua nyoyo zetu kwa madhambi. Sasa moyo ambao unapenda madhambi, basi yale madhambi yanatia athari kwenye moyo wake kitone cheusi. Kile kitone kinakuwa kila mtu akifanya akiwa ni ametoka kwenye taa ya Allah na maasiya, tone leusi linakuwa kubwa, linakuwa kubwa mpaka moyo unakuwa mweusi, aswada mirbadan, moyo unakuwa ni mweusi kama makaa, ushageuka kabisa, ile rangi yake imepotea. Wa ayu qalbin ankaraha, na moyo ambao umekataa, sema la, mimi sitaki kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni maasi, mimi sitaki. Moyo unaokataa yale madhambi, nukitat fihi nuktatun bayda, Allah natia kitone cheupe. Fatasira alqulubu ila qalbayn, nyoyo zinakuwa ni sampuli mbili. Moyo wa kwanza baydaa mithlu safa la tadhurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal-ard, moyo unakuwa mweupe, hakuna kitu ambacho kwamba unadhurika, unaweza kuudhuru kiasi cha uhai wake, atakuwa haya, atakufa akiwa amesalimika na fitna, kwa sababu amejua haya ni madhambi, mimi nitachafua moyo wangu, akarudisha. Inakataa ni mfano wa smaku mbili, ikiwa umeziweka negative na negative, zina repel, si ndio? Kwa hivyo na moyo wake huu una repel na madhambi. Madhambi yakija, sukuma mbele, sitaki madhambi mimi. Lakini kuna nyoyo ni positive na negative, ikija tu umvuta mwenzake, njoo. Anasema na huyu moyo wa pili ambao unapenda madhambi, anasema kalkuzi mujakhian, ni mfano wa glasi iliyoinamishwa chini hivi, yani pale mahali pa kutia maji imeikizwa. Sasa wewe watia maji hapo kwenye makalio ya glasi, watia maji wewe, yataingia? Hayaingii, yatatoka nje. Yani ndio ni kwamba hata ukampatia mawaidha gani asikii, hataki kabisa. Yeye ataka yale yale anayoyataka maasi. Ndio maana waliadhu billahi hufika watu wakafa, wako katika sakaratul mauti, badala ya kutamka shahada la ilaha illa Allah, utaja yale madhambi yake anayoyataka, na sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo yametokea, watu mtu hufa, yeye hutaja yale madhambi alikuwa akiyapenda sana. Jamaa humlaqinisha qul la ilaha illa Allah, yeye hutaja yale madhambi yake atakaye, lete kadhaa, nipe kadhaa, yani lile dhambi alikuwa amelizoea sana, alipenda. Hata Allah subhanahu wa ta'ala anamzuia asipate husnul khatima, na sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo madhambi yana madhara kubwa katika mwili wa mwanadamu, katika moyo wa mwanadamu, kama ambavyo sumu, kila sumu wewe ukina sasa hivi ukichukua sulfuric acid ukinywa, kutukua acid ukanywa sasa hivi, si utadhuru mwili wako? Sasa hivyo ndivyo madhambi yanavyodhuru mwili wa mwanadamu. Lakini kathira minan nasi la yaalamu, wengi katika watu hawajui hilo.
kwamba madhambi ndiyo sumu ya moyo wa mwanadamu, kama ambavyo sumu hii inaunuiwa ni sumu ya mwili.